Mimi nataka kuambia yule mzee ODM, kama hawakuweza kufaulu kuchukua kiti kama Ruto hana serikali, sasa hivi akiwa na serikali acha anasema atafanya maandamano atawalishinda kura 2022. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana. Hata mimi Mathis Robi hapa leo ati mmenipigia kura mimi ni rais. Wewe ni nani huyu nimekalia kiti atukuje kunichezea ati hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo namwambia hata siwesti time. Raila asipoteze muda wake, na nataka kuambia wananchi wa Kenya, watu wasibebwe ufara ile unasema ati usinibebe ufara. Asibebe watu ufara. Yeye kama vile ulisikia Ruto anasema mtoto wake alichukua akapeleka huko Iyala. Si unasikia? Ni mbunge huko. Mwingine mtoto wake ako huko South Africa anaishi. Sasa naambia wengine muende muokote mawe. Kweli watu ni wajinga. Atakuja hapa, mimi nilimwambia hapa Kuria West asikanyage. Walai siku ya kikanyaga ataona moto. Hakuna mtu atakwambia ati Kenya ni ya mtu moja. Mtu alikuwa akatafuta urais, mumesikia hiyo. Sijui kutoka 1997 mpaka hii. Na tena unajua anataka 2027. Kwani sisi hatutaki hiyo urais? Hawa wa Kenya hawataki maandamano. Kitu wanataka sasa ni bei ya chakula iende chini. Bei ya vyakula viende chini, bei ya maisha iende chini, na hawa wazazi ili waweze kupata pesa mfukoni waweze kusomesha hawa watoto wao. Si ndio? Hivyo waache William Ruto afanye kazi, kwa sababu huyu Raila Odinga ndiye aliharibu economy ya nchi hii. Kwa miaka tano wakiwa na Uhuru Kenyatta, they invested in capital intensive projects. Wakawacha wananchi wakiteseka. Sasa saa hii anaanza kutuambia maandamano, maandamano. Na mimi najua shida haya ya maandamano ni gani. Wanaogopa tutoe siri zao. Mathias anajua siku mbili tuelekee kura. Huyu jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitoa pesa ya serikali zaidi ya bilioni 32 billion Kenya shillings tukielekea kura the following day. Na hiyo ndio siri anaogopa ya kwamba tutatoa. Lakini sisi Raila Odinga tunataka tumsamee na tumwambie hii Kenya si yake peke yake.